Fire! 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 Asante. Baba, amka, njoo niokoe. Mimi bado mzima. Mama mwanangu, sijafa. Hii ni vita kubwa sana. Amka uombe. Amka! Umenionyesha mwanga katika maisha yangu. Kumbe mwanangu yuko hai, mfalme ajabu. Wewe uko kuzimu anateseka, mfalme ajabu. Bali chini ya nguvu yako na uwezo wako, maana macho yako yanamulika kila taa, mfalme ajabu. Umenionyesha kuwa mwanangu yuko hai na bado anaendelea kukuteseka, mfalme ajabu. Bali naenda kuzivunja zile zote ngome za giza zote zilizo mbele zake, mfalme ajabu. Bali naalika damu yako takatifu pate kushuka sana mapenzi yako. Nasema asante, mfalme ajabu, maana wewe ni Mungu, hamna mwingine zaidi yako. Na kuamini litumie jina lako, maana ulisema ombeni nanyi mtapewa, maana ufunuo ushatufungulia, mfalme ajabu. Nasema asante mtakatifu ajabu. Nenda kuvunja kila ngome na haribu kila nguvu zote za giza na zisabatisha zote kuzimu. Bali na chini ya nguvu yako na uwezo wako na chini ya moto wako kwenye baraka, mfalme ajabu. Nasema asante, mfalme ajabu. Wewe ni Mungu mwenye rehema, maana ulisema ombeni nanyi mtapewa. Chozi langu alijende vivi, mfalme ajabu. Bali chini ya nguvu yako na uwezo wako. Nasema asante mtakatifu ajabu. Na chini ya nguvu yako na uwezo wako, mfalme ajabu. Maana ulisema yote umeyamaliza pale msalabani, mfalme ajabu. Kwa uchungu na mfalme ajabu, nguvu ya nuru. Sabatisha kila nguvu zote. Nguvu ya nuru. Nguvu ya nuru. Nimewapa kazi ndogo sana, imewashindwa. Na mchungaji mmemshindwa, Dubu pia kashindwa. Imenikera sana. Nadhani umeona kilichomkuta Dubu, na nyinyi mkifanya uzembe kama aliofanya Dubu kitawakuta na nyinyi. Nimekuletea maji yani kande. Asante mama. Mguu unauma huo. Pole. Kazi basi. Kwa huko kwa pembeni ngameni huko kwenye kidonda hapo usitoni. Itakuwa sawa tu. Zaidi. Vipi lakini unaendeleaje naye? Vizuri tu, naomba ufanye nini mguu? Bahati mbaya wakati napita huko njiani, kwa bahati mbaya nikaumia. Pole, itakuwa sawa tu. Na vipi kuhusu wazazi wako? Unaongea nao? Nishaongea nao. Na unajua kabisa sasa hivi kama naishi hapa. Kwa hiyo haina shida. Kwa nitakakaa mpaka nitakapokuwa sawa kabisa. Kwa hiyo uelekeza kusema unaishi hapa? Kwa nitakakaa mpaka nitakapokuwa sawa kabisa. Utaondoka. Ni jambo zuri kama umewapa wazazi taarifa. Na sisi hatuwezi tukakufukuza kwa sababu hapa nyumbani mimi naishi na mke wangu tu, tuko wawili. Kwa hata wewe ukija kuishi hapa tutakuwa tunaishi watatu. Kwa kuwa na amani kwa sababu ni binti nzuri, tutaishi wote hapa. Asante, nashukuru kwa moyo wenu. Wewe usijali, sisi ni kama familia kwa sababu tunataka kufanya kazi ya Bwana. Kwa nami tutafanikisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Umeshindaje? Salama, sijui nini. Mke wangu bahati mbaya wakati nimetoka kanisani huko nikaumia.
mguu wangu kwa umejikwaa. Sasa ulivyojikwaa ndo unapo kidonda hicho nini, unaona hapo umevimba. Kwa nilivyorudi hapa nyumbani nikakuta huko, nikamuuliza hapa, akaambia umeenda sokoni. Kwa nikamuomba nikande kidogo hapa, alivyo nikanda naona kidogo hapa fadhali. Mbona kama una jasho, ni kama umechoka sana? Ni kweli mchungaji. Wakati natoka zangu sokoni, kuna kijana nimekutana naye. Na nilipokutana naye alikuwa anaulizia sana kuhusu wewe. Katika kuulizia nikamuelekeza. Alivyojitambulisha anasema kwamba wewe na baba yake mnafahamiana. Sasa tumetembea kidogo, ghafla kuna kijana mwingine akajitokeza. Kwa jinsi vile alivyokuja, hasa yule kijana na vile alivyomuona, kwa hofu akawa amekimbia. Na kwa kuwa mimi natembea na damu ya Yesu, yule kijana kwa jinsi alivyo alikuwa kama anataka kunishambulia kwa nguvu za giza. Sasa na mimi pale nikakemea, na nashukuru Mungu imepita salama. Kwa inamaanisha au vijana wote wao unawajua? Hapana, siwafahamu wote. Lakini umepona akili. Yaani kwa hali alivyokuja hajaja kawaida. Sasa mimi ngoja niingie ndani. Lakini mchungaji, unamuelewa kweli yule binti? Yule binti? Mke wangu, yule binti ondoa shaka, ni binti mzuri, ana moyo safi, na yaani binti ana roho ya pekee sana. Na vipi, umeongea naye kuhusu wazazi wake? Ondoa mashaka, kwa sababu hata wazazi wake ameongea nao, wamemruhusu. Na mimi nikaona sio mbaya, kwa sababu hapa tunaishi tu wawili, mimi na wewe. Kwa hata kiongezeka yeye akiwa watatu ni jambo jema, kwa sababu matatizo aliyonielekeza kwao inafaa kweli tumsaidie akae hapa. Kikubwa tuzidishe maombi. Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru. Nimeitika. Nimekuita tuje kuzungumza kuhusu ile swala tuliloachiwa na kiongozi wetu, mkuu wetu. Mbaya sana, hali ni mbaya sana. Mkuu wetu ndugu ameshindwa kupambana na mama mchungaji, hivyo mkuu wa giza amemchukua na kumhukumu kifungo kule kuzimu. Mbaya sana. Na amesisitiza mkuu wa giza, amesema endapo na mimi na wewe tutashindwa, wote tutaenda kwenye hukumu hiyo. Na mimi siwezi kukubali litokee hata siku moja, maana kazi nishaanza kuifanya kule kwa mchungaji. Nishaanza kuwachanganya kama muungano, hawawezi kuchomoka. Hawawezi kuchomoka kwenye mkono wangu. Kazi nishaanza. Na sasa hivi muda si mrefu kazi lazima ifanikiwe, lazima ikamilike, na yule mtoto tulomkamata hawezi kuchomoka. Kikubwa silaha tunayo, mtoto wa mchungaji tutamshikilia mpaka tutapopata tunachokitaka. Kwa hiyo ushindi unakaribia. Wewe endelea kukaza hapo ndani, halafu mimi nitawavuruga huko nje mpaka ushindi upatikane. Hiyo imeisha, maana wahenga wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hakuna kushindwa. Na kingine cha kufurahisha, wamenikubalia kukaa nao katika ile familia. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi naishi nao. Safi sana. Naishi nao. Safi sana. Naishi nao. Safi sana. Kazi yetu ishakuwa rahisi. Hamna cha kutenganisha tena. Hamna cha kuja kuvuruga, maana mimi nishaingia katika imani yangu ndani. Kwisha. Sawa. Endelea kupambana na mimi pambane mpaka tushinde. Sawa. Hivyo mimi naondoka. Mke wangu,
Kwa nini unalala bila kusali? Inatakiwa muda wote tumkabidhi Mungu, kwa sababu familia yetu muda wote inapitia majaribu, inapitia wakati mgumu sana. Kila nyakati tukiwa tufanye maombi, tufanye ibada, tumwite Mungu aonekane mahali hapa. Lakini ukilala bila kumkabidhi Mungu, kumuita, damu yake isipomwagika mahali hapa, hivyo nisi itakuwa ni sawa? Unalala bila kusali kweli mke wangu? Wakati huo sio utamaduni wetu. Kila siku tunapolala lazima tusali. Kwa nini leo unataka, kwa nini leo usisali? Mke wangu, naomba basi amka tusali. Hivi mume wangu, ukisali wewe si ni sawa, tumesali wote. Mimi nimechoka bwana. Ulipoinuka ni nyakati na wakati tunaenda kulala na mimi na mke wangu. Hata kama tumekosea, Mungu tusamehe dhambi zetu. Nguvu ya nuru imetuangaza, nguvu ya nuru imetuangaza. Wale wabaya majini leo wanajiliwaza, wale wabaya majini wanawaza. Nguvu ya nuru, nuru kweli imetuangaza, nguvu ya nuru, nuru imetuangaza. Nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru, nguvu ya nuru. Baba, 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 baba amka, baba amka, baba amka, huku nateseka, njoo niokoe. Baba, si unanipenda? Baba, baba amka. Njoo. Baba, njoo. Nilijua sio mwana. Asante Mungu kwa maisha. Mama, mama, mimi binti yako, tunanipenda, ninateseka, njoo nisaidie, nimekumisi. Mama, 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 njoo. Mpate Mwanangu, mwanangu Rehema, mwanangu, unaenda wapi huko? pate Mwanangu, mwanangu Rehema,
Njoo. Njoo. Njoo, njoo. Tumefanikiwa. Mkuu wa giza, tumefanikiwa. Nguvu ya nuru imetuangaza, wale wabaya majini leo wanajiliwaza.